Wale wote walioahidi na wale ambao bado hawajatoa ahadi zao za kuchangia, walioahidi wachangie, wachangie kama walivyoahidi, na ambao hawajaahidi basi waende waahidi na wachangie. Sikia hapo tangazo hili, mwambie na mwenzio, you cannot love when you don't give, for God so loved the world he gave. Ama ni sisi tu ama kizawa kizani mtabadai.